Yes, kama drone unamaanisha kale kandege. Kale kandege mmeona kana pita pita huko. Yes, yes. Hiyo ni video production kwa Lion Technology. Yes. Lakini pia sauti unavyoisikia ikiunguruma. Yeah. Ni Leo Disco Sound ambapo ni muziki na matangazo. Ni muziki na matangazo. Kwenye harusi yako, mjumbe wako na kadhalika. Yeah. Lakini pia kusafirisha mizigo, bwana harusi, bwana harusi wote tunasafirisha. Kwa maana yetu tunatoa huduma ya kusafirisha mizigo. Hiyo ndio mizigo na abiria. Lakini tunatoa huduma za stationery, kila kitu kinapatikana. Stationery zinapatikana huduma. Unataka